قبلت يا رمضان الخير مستبقا والقلب يشتاق دوما أنت تروينا يا درة الكون طاهر نبض خافقنا فالجرح كالبلاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Katika sehemu hii ya nne ya mlango wa pili, katika yale yanayohusiana na kuthibiti kuingia katika mwezi wa Ramadhani, tutamalizia kwa masail mbalimbali ambayo yanahusiana na mlango huu. Masala ya mwanzo kabisa ni kwa yule ambaye haijamfika kabisa habari ya kuonekana mwezi katika sehemu yake, wala katika maeneo ambayo wanashirikiana matokeo ya mwezi. Kwa hivyo siku ya pili ambayo ni ya 30, 29 kwenda 30, ikawa yeye akawa amekula, na inavyotakikana ni yaumu shaki, ni siku ya shaka hiyo kwamba imekuwa au haijawa, akala. Halafu yake ikamjia habari katikati ya siku ya kwamba ulionekana jana, basi nini afanye mtu kama huyo? Kwa hivyo kula anaruhusiwa, lakini istahabba lahu baadhi ulama, wamependelea kwake yeye baadhi ya maulama kwamba ajizuie na kula siku hile mpaka imbainikie wazi wazi ya kwamba jambo lile au mwezi haukuonekana katika usiku wa jana. Na kwa namna hii basi itakuwa yeye amejitoa katika khilafu, na ikiwa itaonekana kwamba ulionekana, kwa maana atabidi yeye ataendelea kukaa vile vile bila kula, lakini baada ya Ramadhani itatakiwa alipe. Hii ni masala ya mwanzo ya yule ambaye hakujiwa na taarifa, hakupata taarifa yoyote ile inayohusiana na mwezi. Masala ya pili, mtu ambaye haijamfikia habari inayohusiana na funga mpaka siku ya pili, lakini akaweka nia ya kwamba ikiwa imeonekana ule mwezi mimi nitaamka nimefunga, au ikiwa haujaonekana basi kwa maana nia haijastakir, haijakaa ikatulizana, sema ikionekana nitakuwa nimefunga. Mtu kama huyu, hata kama mwezi utakuwa umeonekana, basi inatokatikikana baada ya Ramadhani kumalizika arudie tena somo yake, kwa sababu asomu muhtajun ila niyatin jazima, somu inataka nia thabiti kwamba kesho ninafunga, na haiwezi kuja nia thabiti bila ya kuonekanwa kwa mwezi kwa uthabiti, kama ambavyo bila ya kuonekana kwa au kukamilisha siku 30 kwa uthabiti. Masala ya tatu ni masala ya mtu ambaye ni msafir, ambaye karejea katika nchi yake mwisho wa mwezi kabisa wa mwezi wa Ramadhani, hali ya kuwa yeye siku ile alianza na kufunga, yani katoka katika nchi nyingine huko kafunga ni Ramadhani. Alipokuja katika nchi yake akakuta watu wanakula Eid, je, na yeye ale Eid pamoja nao? Kwanza anatakikana itazamwe, ikiwa yeye atakula, atakuja na ule muonekano wa nchi yake ulikuwa ni wa kisheria, kwa maana ulionekana katika ile nchi, au walitimiza siku 30, basi itabidi ale pamoja nao kwa sababu watu wake wamefunga, lakini itatakikana alipe siku ile baada ya kumalizika kwa sikukuu ya Eid. Ama ikiwa nchi ile hawakufuati mtazamo wa kisheria, labda wanafuata hisabu za astronomy, watu wa anga, au wanafuata hisabu, wanafuata nchi nyingine ya mbali na wao, usimtazamo wa kisheria kama tulivyotangulia kusema. Kwa hivyo huyu mtu anatakikana aendelee kufunga kwa sababu Eid yao hile ile sio Eid ya kisheria.
Lakini masala ya nne katika masala haya ni kinyume cha masala haya yaliyopita nyuma. Nayo ni mtu ametoka katika nchi tayari amekula siku ya Eid. Alipokwenda katika nchi yake, alipofika katika nchi yake, akakuta kule wanaendelea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba wao hawakuona mwezi. Je, mtu huyu ataendelea kula kama ilivyokuwa katika nchi yake, au atafungua kwa kufuata, au atafunga kwa kufuata nchi ile ambayo kenda mara ile? Sasa jawabu, jambo la kwanza kabisa ni kudhibiti ule mtazamo, kwamba je, mtazamo wa ile nchi alokwenda ya pili ni mtazamo wa kisheria au si mtazamo wa kisheria. Mtazamo wa kisheria, iwe mwezi mwanzoni mwa kuandama kwa mwezi, iwe waliuona kwa macho au walitimiza siku 30 za mwezi Shaabani. Ikiwa ni mtazamo wa kisheria, hapa kuna hali mbili. Kwa maana je, awafuate aendelee kufunga au asiwafuate halafu yeye asiwafuate yeye aendelee kula Al-Eid. Katika hali kama hii, anasema Mufti al-Asr Sheikh wetu Al-Khalili, Mwenyezi Mungu ambakishe, li'annahu mutalabun fi siyamihi wa iftarihi an yakuna miqatu sawmihi wa miqatu fitrihi bihasabi al-makani alladhi huwa fihi la bihasabi baladi. Kwa maana yeye ataendelea kula siku ile kwa sababu yeye atafunga na kufungua kwa mujibu kwamba ile asubuhi imemkuta hali ya kuwa yuko wapi, na bila shaka asubuhi ilimkuta hali ya kuwa wapo katika Eid, na kwa hivyo siku yake ile itakuwa ni siku ya Eid. Masala ya tano katika masala haya ni yule mtu ambaye intakala min baldatin taakhara fiha siyam ila baldatin ukhra taqaddama fiha siyam. Katoka mji mmoja kaenda mji mwingine. Mji wa mwanzo ulitangulia kufunga, mji wa pili ulichelewa kufunga. Na huu mji wa pili huku ukafunga siku 29. Sasa ikawa yeye amefunga siku 28. Kwa maana alipotoka huku akaja huku, huku amefunga 29, yeye bado yuko 28 kwa sababu wale walichelewa, hawaliwahi. Wameshauona mwezi. Je, afanye Eid? Jawabu, atasali Eid pamoja nao wale watu hali ya kuwa kafunga 28, halafu atalipa siku moja baada ya kumalizika kwa sherehe za Eid, atalipa siku moja. Masala ya sita kinyume cha masala haya yaliyopita, nayo ni mtu katoka katika mji ambao umetangulia halafu akaenda katika mji ambao umechelewa. Kwa maana hawa wametimiza 30. Sasa yeye madamu alitangulia amekuja huku, itakuwa ni 31, na mwezi wa Kiarabu hauna siku 31, au mwezi wa Kiislamu hauna siku 31. Afanye nini mtu kama huyu? Taban, tumetangulia kusema miraran kwamba kitu cha kwanza kinachozingatiwa katika masala hii, kwamba je, mtazamo ulikuwa ni wa kisheria au mtazamo ulikuwa wa kisheria, afanye nini? Wengi katika wanachuoni wetu wanasema kwamba itabidi kwamba yeye ata la yazidu ala 30 yawman, hata zidisha siku 30. Anasema Mufti al-Asr Sheikh al-Khalil, Allah mtukufu ambakishe, wa hadha al-qawl qawlihi qalahu kathirun min mashayikhna, wameisema wengi katika mashaykhi wetu, alladhina tatalmadhna alayhim wa intafa'na bi'ilmihim, ambao tumejifunza kwa wao na tumenufaika kwa elimu zao. Kwa hivyo kauli ambayo inasemwa na wengi katika wanachuoni wetu ni kwamba yeye atatimiza zile siku 30, hata zidisha zile siku 30 zitakuwa zinamtosha. Lakini wapo kundi lingine ambalo wanasema hapana, yeye ataendelea kufunga kwa sababu amehutubiwa, yeye analazimishwa kufunga kwa mujibu wa ule mji aliyopo, sio kwa mujibu tu wa idadi ya siku alizofunga. Na hii ndiyo kauli ambayo yenye nguvu,
kwa shekhe wetu Said bin Mabruk al-Qanubi, lakini pia kauli hii anamil ndio anayoelekea pia Sheikh al-Khalili, tofauti na ile kauli ya mwanzo. Wala kulli hal, kwa mujibu wa kanuni ambayo tumeitanguliza kabla, nayo ni kwamba mwenye kufunga yeye anafuata pale ambapo asubuhi imemkuta, pale ambapo asubuhi imemkuta ndio saumu yake inafuata pale, na kwa namna hii basi itakuwa imemlazimikia yeye kufuata ule mji aliyopo. Na mtu mwingine anatoka katika nchi fulani amekwenda katika nchi nyingine, je, afuate mwandamo wa mwezi wa nchi yake? Alijawabu la, yeye anatakiwa afuate mwandamo wa nchi ile aliyomo ndani yake, hata kama si nchi yake, bali inatakikana kwa sharti tu kwamba mtazamo wa nchi ile aliyomo ndani yake uwe ni mtazamo wa kisheria, ambao ni kuona mwezi kwa macho au kutimiza siku 30 za mwezi wa Shaabani au kutimiza siku 30 za mwezi wa Ramadhani kabla ya kuingia Shawali. Haya masail kwa ujumla jamala ndio yanayohusiana na masala haya ya kuthibiti kwa mwezi kisheria, na kwa namna hii ndio Muislamu ataweza kuyadhibiti mambo yake. Tukumbuke tu, likulli qaumin hilaluhum, kila watu wana mwezi wao muandamo kwa mujibu wa machomozo ya mwezi, na tofauti iliyopo ni kwa mujibu wa geographically ya mji mmoja na mwingine. Wa ila liqa'in akhar, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shahr makrumatin fastah bihi khayran yamhu ash-shayatina tuba liman haqqaqa al-afdal mujtahidan taquduhu lijinan shawquha fina.